Je, yeah, unafahamu kwa mwaka 2023 pekee kulikuwa na miamala ya kielektroniki zaidi ya milioni 427 baina ya watoa huduma ya kifedha kwa njia ya simu za kiganjani pamoja na mabenki? Na malipo haya ni zaidi ya shilingi za kitanzania trilioni 23 zilipitishwa kupitia mifumo hiyo ya malipo. Hii inaonyesha kuwa Tanzania tuna mwamko wa kutuma fedha na kulipa bidhaa na huduma kwa njia ya kidijitali. Benki Kuu ya Tanzania inalenga kuhakikisha kila Mtanzania anaweza kutuma fedha na kufanya malipo kwa urahisi, uharaka na popote. Machi 2024, Benki Kuu ya Tanzania inazindua rasmi mfumo wa malipo wa papo kwa papo ujulikanao kama Tanzania Instant Payment System, TIPS. Tanzania Instant Payment System, TIPS, ni mfumo jumuishi unaowezesha mwingiliano na malipo ya papo kwa papo kati ya watoa huduma za kifedha nchini, mfano mabenki, kampuni za simu na watoa huduma wengine. Mfumo wa TIPS umeongeza ufanisi katika kufanya miamala mbalimbali ya kifedha, ikiwemo kupunguza gharama za uendeshaji kwa watoa huduma, kurahisisha usuluhishaji wa miamala kwa watoa huduma na kuongeza huduma nyingine za malipo kiachilia huduma ya kutuma fedha. Kama Mtanzania unayefanya shughuli za kiuchumi, TIPS inarahisisha kutuma fedha, kurejesha miamala iliyokosewa, kufanya malipo papo kwa papo, kubaini na kuripoti utapeli, kuhakikisha taarifa za walipwaji ili kupunguza makosa, kufanya na kupokea malipo kwa kutumia jina mbadala lililosajiliwa. Hivyo, iwe unatuma pesa kwa marafiki na familia, unafanya malipo ya huduma au bidhaa mbalimbali, unafanya malipo ya serikali au unatuma pesa kwenda mtandao mwingine au benki nyingine, TIPS inafanya kila muamala wako uwe wa haraka na salama. Benki Kuu ya Tanzania inafurahi kukuletea mfumo wa TIPS ili kukusaidia wewe na biashara yako kufanya miamala kwa uhakika zaidi.